Chamgei bikap chesogon. Omune. Elos nor Jesu. Muko salama. Hey, mimi hata nikiangalia uso muko sawa. Hata sisi tuko sawa na tumekuja na kiongozi wetu wa taifa Dr. William Samoei Ruto. Na mimi vile naona hapa mnampenda. Si mnajua mimi natoka wapi? Hata huko maneno yuko namna hiyo, tunapenda rais wetu vile vile naona mnampenda. Na tunamsupport kabisa sisi wote akibadilisha nchi yetu ya Kenya. Kwa hii maneno kama leo ya maziwa na nitataja tu machache. Mnajua nasaidia rais wetu kama chairman wa budget. Katika hii mambo tumekuja ya maziwa. Tumeweka shilingi bilioni 2. Tunataka tununue kula zingine na tununue haraka haraka bila kutegemea pesa ya wengine. Tumeweka 1.5 billion shillings. Na hiyo pesa ni ya mwaka moja ya kudefend bei ya maziwa. Ndio mkulima yeyote Kenya akiwa Chesogon, akiwa Aldai, akuwe analipwa shilingi 50 kwenda juu. Tumeweka pesa katika borea fertilizer 7.5 billion shillings. Ndio ile fertilizer tunapea mkulima iendelee kupeanwa. Na tumesema hakuna fertilizer ati ya mahidi peke yake. Fertilizer hiyo ya bei ya chini inapewa wakulima wa mahidi, wakulima wa chai, wakulima wa cash crops zote, ndio pia maneno yenu ya bei ya bidhaa ikuje chini. Tuko pamoja. Jambo lingine na pengine la mwisho kwa sababu mambo ni mengi leo. Mimi rais nakushukuru sana. Tukitengeneza budget ya nchi ya Kenya. Ulisema hata tukikata pesa juu ya ile maneno mengine ilifanyika. Kuna vitu ulisema isikatwe pesa. And I want to assure our teachers and especially those who are interns in the JSS. I am the chairman of budget for the National Assembly. I want to assure them that we budgeted for 18.7 billion shillings to confirm our JSS interns into permanent and pensionable terms. Na hiyo pesa yote iko. Kwa hivyo wakiona maneno maneno, wajue sisi kama kaka zao, kama dada zao wale viongozi tuko mbunge. Tumejali masilahi yao. We know they have been interning for 2 years, some of them. Graduates earning 17,000. Our president and the entire government, tumeona hiyo hi-fi. Pesa yao iko. So wakiona kuna pesa ya CBA, ya wale walimu wengine wako, wasifikiria ni ile yao. Ya CBA ni kado, treasury iko na instrument inaitwa Article 223. Kukiwa na maneno kama emergency, inaweza tumia hiyo pesa. So I just wanted to confirm the money to confirm JSS interns. All the 46,000 is intact na tunataka TSC waharakisha hiyo ya maneno ya kuwapea barua ya permanent and pensionable. Na hayo mengi. Asanteni sana na gaya muradhime.